Safari haisiwezi kusema ni nyepesi, ni rahisi, ina maumivu ambayo hayaelezeki. What I know ni kwamba nimepoteza na nimeondokewa, na nina maumivu makali sana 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 ndani ya moyo wangu ambayo hayawezi kufutika. Yani hata kama nitanyamaza, nitaendelea na shughuli zangu, lakini nitakaa, kuna muda lazima nimkumbuke mzazi wangu. Nitamkumbuka kwa sababu tumeshare vitu vingi, mambo mengi, a lot of moments tumekuwa pamoja. Lakini pia ninachokiona ni kwamba hata mama yangu hawezi kuwa na furaha huko aliko, akiniona tu nimekaa ndani na sinoneka na lia siku zote. Yeye mwenyewe alikuwa anapenda mimi nitoke, niangaike, niitafute future yangu, niitafute kesho yangu. Kwa hiyo naona pia na yeye mwenyewe atafurahia kwamba akiona mtoto wake nimenyanyuka naendelea, kwa sababu hata yeye mwenyewe hakupenda kuniacha. Lakini ni kudra za Mwenyezi Mungu na mipango ya Mwenyezi Mungu na tuwezi kuipinga. Okay. Na katika enzi za uhai mama yako aliacha alama gani? Yaani kuna alama, kuna vitu vingi mmefanya, mmeongea, mme share the moments, yeah. Lakini kuna haswa ile alama ambayo amekuachia nayo ni ipi? Mimi nadhani alama ambayo ameniachia ni kunifanya niweze kuwa independent, nijitegemee. Alihakikisha kwamba naweza kumudu vitu hata kama vinanikabili, nikavibeba kwa sababu kupitia yeye amenifunza. Unajua anaweza akakupa kitu, akafanya kitu lakini kikawa hakina historia, lakini maisha yetu ambayo tumeishi, jinsi ambavyo amenikuza, jinsi nilivyokuwa, hiyo ni alama tosha. Kuna moments nyingi ambazo tunapitia, lakini yeye ndo aliweza kunifanya kwamba Lulu nyanyuka, simama, endelea kufanya hiki. Kwa kile ni kitu kikubwa sana. Yaani chochote kinachonitokea, mara nyingi nimekuwa nikiwa naongea kitu nasema hata mama yangu, mtu anasema huyu naye na mama yake muda kila kitu, lakini hapana, ni kwa sababu aligusa maisha yangu kwenye kila kitu. Aligusa maisha yangu kuanzia tabia zangu. Kwanza ni hakuwa ni mtu ambaye hata nikifanya kitu cha kijinga atakibeba tu kwa sababu ni mama na ni mtoto wake wa pekee. Alisema kwamba hapana, Lulu hiki umekosea ni hivi. Kwa hiyo ameagusa sana, na hiyo ni alama kubwa sana kunitengeneza mimi kuwa Lulu. Mimi hata hivi kuwa Lulu Diva naweza nikasema ni mama yangu ametengeneza kwa asilimia kubwa sana. Kwa hiyo hiyo ni alama tosha kwa mimi. Okay. Yeah. Now do you think utaweza kumanage muziki na ili pigo ambalo umelipata, because kila mtu anakuonea huruma. Lulu kweli ataweza tu, kwa sababu tulikuwa tunaona ukaribu ambao ulikuwa nao na mama yako. Yeah. Tulikuwa tunaona kwamba maybe haso zako ni kwa ajili ya mama yako. Kiukweli mimi mwenyewe nimekuwa nikiwa najiulizaga sana kwamba nitaweza kufanya kama nilivyokuwa naweza kufanya, kwa sababu kichokuwa kinanituma sana niamke asubuhi niende nikatafute ni yule ambaye nilikuwa naye pale. Ni mama. Yaani yeye ndo ninamuwaza sana kiukweli, kwa sababu mimi sina mtoto, lakini yeye alikuwa ngu nilimweka kama ndio mtoto wangu wa kwanza. Na nilikuwa na yeye mwenyewe alikuwa ananiita mama, anapenda kuniitaga hivyo. Kwa hiyo sio rahisi, lakini nadhani ukimshirikisha Mungu kwenye kila jambo hakuna kitu kizito. Kwa hiyo naamini sana Mwenyezi Mungu atafanya wepesi na nitaweza kufanya, kwa sababu licha mama kuondoka tu na mimi nahitaji nitengeneze na mimi familia yangu, na mimi nije nimpate Lulu wangu ambaye atakuja kusimama kama mimi nilivyosimama na mama yangu. Kwa hiyo lazima nitengeneze misingi, nitengeneze mwenyewe mtoto wangu atakapokuja, basi akute, asikute tu kama mama, yani ni mama tena maisha nilopitia na yeye apitia. Hapana, akute kwamba huko kuna vitu ambavyo viko smooth, anaishi katika maisha mazuri. Kwa hiyo inshallah Mwenyezi Mungu atafanya upesi na mimi. Okay. Kwa ujo mtu anapofikwa ndo pale mpaka tunajua marafiki zako, watu wako karibu, kina Shade vipi wanafiki. Yeah, tuko pamoja. Mm. I'm very sure by now utakuwa umejua marafiki zako, yeah. Na watu wako karibu ni kina nani. Sana. Na kwako wewe wako wale wakwako waliweza kujitokeza kiukweli ama ndo uliwaona wanafiki vijicho? Nawashukuru mimi kwa wale ambao ni rafiki yangu wa karibu. Kuna wengine ambao ni wachache sana ambao nimeona kwamba response yao kwangu haikuwa hivyo, lakini wengi wao ambao ni mimi mwenyewe nina mapenzi na wao sana walikuwepo. Kina Shade walikuwa wanatengeneza hadi uji kwa shogangu. Kwa hiyo mimi I appreciate. Na unajua mimi si mtu ambaye na complain, kwa sababu linaponifika tatizo huwezi kujua naye mtu limemfika nini, lakini tunaambiwa kama hivyo unamjua mtu wako yupi wa karibu. Na mimi sio mnafiki. Yaani kama hivyo kimetokea na nimeshajua,
ukinifuatia tena karibu nitakwambia kwamba wewe siwezi kuwa karibu naye kwa sababu yamenikuta, kwa sababu hakuna pigo lingine litakuwa ni kubwa kuliko hili lilonikuta. Na by now hakuna kipya yani kitakachonifanya kuniumiza kupita maelezo, sababu maumivu ambayo nimeyapata ndio maumivu nadhani ni makubwa kuliko maumivu ambayo yatakuja. Najua yatakuja, ni maumivu yataniumiza, lakini hili la kuondokewa na mama yangu ambaye ni wa pekee kwangu, yani ni kwamba ni mama tu ndio aliyebakia naye, labda ni Mungu kanijalia na mama zangu wadogo na wajomba, lakini mama ni mama, mama ni mama, you know? Yeah. Kwa hiyo hapo nimeweza kuwajua watu wengi sana ambao ni wako karibu. Kuna wengine hata nilikuwa siwadhani kama wana mapenzi ya kiasi hicho kwangu, lakini zao there walikuwa na mimi, waliweza kunipa company, walinifariji kwa nafasi yao. Na nipende kuwashukuru sana kwa kweli. Watu wamejitokeza, wameonyesha mapenzi yao kwangu, wameonyesha kuguswa na mama. Kuna wengine hata nilikuwa siwatarajii, lakini walikuwepo pale. Siwezi kumshukuru kwa mmoja mmoja, lakini kwa yoyote ambaye alishirikiana na mimi, iwe kunikuwa na mimi kwenye kunifariji, kunipigia simu, kuwepo na mimi nyumbani, kusafiri na mimi kwenda nyumbani kumpumzisha mama, I say, nashukuru sana. Sina cha kuwalipa wala cha kuwapa, lakini Mwenyezi Mungu atawajalia inshallah. Inshallah.